Karibu sana katika chaneli hii ya Imani Katoliki, ambapo leo tutatazama zaidi kuhusu kipindi cha Maajilio. Kadiri mwaka unavyokaribia kuisha na dunia ikijaa pilika za manunuzi na sherehe, Kanisa Katoliki linaingia katika kipindi cha utulivu na matumaini. Kipindi hiki kinaitwa Maajilio. Katika video hii tutajiuliza, Maajilio ni nini hasa? Kwa nini rangi ya zambarau ni muhimu sana? Na ni nini maana ya alama nzuri ya majuma manne na mishumaa minne kwenye shada la Maajilio? Maajilio ni kipindi kitakatifu cha majuma manne cha maandalizi kwa ajili ya kuja kwa Yesu Kristo mara mbili. Kwanza, tunajiandaa kusherehekea kuja kwake kwa mara ya kwanza, yaani kuzaliwa kwake Bethlehemu kama mtoto mdogo dhaifu. Lakini pia tunajiandaa kwa kuja kwake kwa mara ya pili mwishoni mwa nyakati. Hivyo, Maajilio ni kipindi kinachoshikilia historia na tumaini la baadaye kwa pamoja. Ndiyo maana Maajilio si sherehe ya Krismasi bado. Ni kipindi cha toba, sawa na Kwaresima, lakini chenye mwelekeo tofauti. Wakati Kwaresima inalenga toba na mateso ya msalaba, Maajilio ni kipindi cha matarajio yenye furaha, subra yenye matumaini na maandalizi ya kiroho. Tunatengeneza mioyo yetu kuwa makao ya kumpokea Kristo katika kumbukumbu ya kuzaliwa kwake na katika matarajio ya kurudi kwake. Ukiingia kanisani wakati wa Maajilio, utaona rangi ya zambarau ikitawala. Lakini kwa nini? Kwanza, katika ulimwengu wa kale, rangi ya zambarau ilikuwa adimu na ghali sana, ikitokana na konoko maalum wa baharini. Hivyo ikawa alama ya kifalme. Kutumia zambarau wakati wa Maajilio ni ishara ya maandalizi ya kuja kwa mfalme wa wafalme, Yesu Kristo. Pili, zambarau ni rangi ya liturujia ya toba, kufunga na unyenyekevu. Inatukumbusha kupunguza kasi, kutafakari, kwenda kitubio na kutakasa mioyo yetu. Tunaitwa kupanga njia kwa ajili ya Bwana. Katika juma la tatu la Maajilio, mshumaa wa waridi huwashwa. Hii ni Dominika ya Gaudete. Neno Gaudete likimaanisha furahini. Ni mapumziko kidogo katika unyenyekevu, mlipuko wa furaha, kutukumbusha kuwa sherehe iko karibu. Shada la Maajilio, safari ya mwanga. Alama maarufu zaidi ya Maajilio ni shada la mishumaa. Sio mbambo tu, bali kila kipengele chake kina maana. Duara lake halina mwanzo wala mwisho, likiwa ishara ya upendo wa milele wa Mungu na uzima wa milele ndani yake. Matawi ya kijani daima ni alama ya uzima wa milele na tumaini. Mishumaa ni mwanga wa Kristo unaoingia katika giza la dunia. Kila mshumaa huwashwa Jumapili fulani kuonyesha hatua ya safari yetu. Wiki ya kwanza, mshumaa wa manabii, tumaini. Tunawakumbuka manabii, hasa Isaia, waliotabiri kuja kwa Masia. Tunawasha mshumaa huu tukijaza mioyo yetu na tumaini. Wiki ya pili, mshumaa wa Bethlehemu, imani. Unawakilisha imani ya Maria na Yosefu waliomwamini Mungu hata katika hali ngumu. Wiki ya tatu, mshumaa wa wachungaji, furaha. Ni Dominika ya Gaudete. Wachungaji walikuwa wa kwanza kusikia habari njema ya kuzaliwa kwa Mwokozi. Wiki ya nne, mshumaa wa malaika, amani. Malaika walitangaza utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wa mapenzi mazuri. Mara nyingi mshumaa wa tano mweupe huwekwa katikati, mshumaa wa Kristo. Huwashwa usiku wa Krismasi, ukiwa ishara ya utahara na utukufu wa Kristo, mwanga wa kweli wa dunia. Kwa hiyo, Maajilio si kalenda ya kuhesabu siku hadi Krismasi. Ni safari ya kiroho ya majuma manne. Ni muda wa makusudi wa kupunguza kasi, kutumaini ahadi za Mungu, kuimarisha imani, kupata furaha ya ndani na kukaribisha amani ya kweli ambayo ni Kristo pekee anayoweza kuileta. Mwaka huu tunaalikwa tuingie katika kipindi hiki kizuri. Washa shada lako la Maajilio, pata muda wa sala ya utulivu au fanya tendo dogo la upendo kila siku. Andaa hori la moyo wako kumpokea Kristo.